Mungu ni mmoja katika sura moja kwa jina lake moja, na imekuwa katika ufalme wote wa Mungu hakuna kingine chochote ila Mungu mwenyewe katika sura yake moja kwa jina lake. Na huyu ni Andegunyo. Ninazungumza kuhusu Mungu sehemu ya 20, kwamba ufalme wote wa Mungu haujachanganyika, na kusema kutakuwa na sura ya Mungu kwa jina lake na kingine kilicho na sura yake kwa jina lake, ila ufalme wa Mungu ni mmoja tu na haujachanganyika na sura nyingine yoyote. Ila Mungu mwenyewe katika sura yake moja na jina lake. Ufalme wote wa Mungu kuna Mungu mwenyewe mmoja katika sura yake moja kwa jina lake moja. Na ndio maana umeitwa ufalme mmoja wa Mungu. Kwa kuwa hakuna sura nyingine iliyochanganyika na kusema hii ni sura ya Mungu kwa jina lake na hii ni sura ya kingine kwa jina lake. Hii ni sura ya Mungu kwa jina lake na hii ni sura ya mwanadamu kwa jina lake. Hii ni sura ya Mungu kwa jina lake na hii ni sura ya malaika kwa jina lake. Hii ni sura ya Mungu kwa jina lake na hii ni sura ya kingine kwa jina lake. Ufalme wa Mungu haujachanganyika kamwe. Ufalme wa Mungu haujachanganyika kamwe, wala Mungu katika sura yake kwa jina lake moja hajachanganyika kamwe, na ndio maana amekuwa Mungu milele. Kwa kuwa chochote kinachochanganyika na kingine hutoa kingine. Chochote kikichanganyika na kingine hutoa kingine. Mungu akichanganyika na kingine huzaliwa kingine na sio Mungu tena. Na kufanya ufalme wa Mungu ukawa umetoweka. Mungu akawa ametoweka. Na ndio maana Mungu
hachanganyiki na kingine chochote kile. Ufalme wa Mungu hauchanganyiki na chochote kile. Daima kwamba hii ni sura ya Mungu na hii ni ya mwanadamu. Hii ni sura ya Mungu kwa jina lake na hii ni sura ya mtu kwa jina lake. Havikai pamoja, kwa kuwa vikichanganyika tu huzaliwa kingine, hutoa kitu kingine na si Mungu tena. Kwamba upande huu ni Mungu, upande huu ni kingine. Upande huu ni sura ya Mungu kwa jina lake, upande huu ni sura ya mwanadamu kwa jina lake. Upande huu ni sura ya Mungu kwa jina lake, na upande huu ni sura ya malaika kwa jina lake. Upande huu ni sura ya Mungu kwa jina lake, na upande huu ni sura ya kingine kwa jina lake. Hapo kinazaliwa kingine, na si Mungu tena. Ndio maana Mungu kutokuchanganyika. Ufalme wa Mungu kutokuishi au kutokukaa na kingine kisicho sura na jina la Mungu mwenyewe. Ufalme wa Mungu kutokukaa na kingine chochote kisicho au zaidi ya Mungu mwenyewe. Kwa maana kwamba ufalme wa Mungu wote ni Mungu mwenyewe ndio anaketi. Ni Mungu mwenyewe ndio anatawala. Ni Mungu mwenyewe katika sura moja kwa jina lake moja ndio anaishi au anaketi. Kwa hiyo tambua, katika ufalme wa Mungu hakiingii chochote kisichokuwa ndio sura na jina la Mungu. Narudia tena hapa, katika ufalme wa Mungu hakiingii chochote kisichokuwa sura na jina moja la Mungu. Kwa kuwa ufalme wote wa Mungu ni sura moja kwa jina moja
la Mungu ndio lipo, ikimaanisha ufalme wote wa Mungu ndio Mungu mwenyewe kwa sura na jina lake. Ufalme wote wa Mungu ndio Mungu mwenyewe kwa sura yake moja kwa jina lake. Na bila shaka ulimwengu wote ni wa Mungu, ikimaanisha ni sura ya Mungu kwa jina lake. Ulimwengu wote ni sura ya Mungu kwa jina lake, na kukufanya popote pale ulipo, wewe ndiye uliye sura moja ya Mungu kwa jina hilo moja kwa kuitwa kwako. Ikimaanisha kwamba ulimwengu wote ni sura hiyo moja kwa jina la kuitwa kwako. Ufalme wote wa Mungu ni wewe hapo katika sura hiyo kwa jina la kuitwa kwako. Ikimaanisha kwamba Mungu ni sura hiyo ulionayo kwa jina hilo moja la kuitwa kwako. Na ufalme wote wa Mungu ni hiyo sura moja ya jina hilo moja la kuitwa kwako. Ikimaanisha kwamba katika ufalme wote wa Mungu hakuna mwingine katika sura nyingine yoyote kwa jina lolote ila sura yako hiyo kwa jina lako hilo moja popote hapo ulipo. Ni sura moja hiyo kwa jina lako hilo mtu popote ulipo. Ni sura moja hiyo kwa jina lako mwanamke popote ulipo.
ni sura yako hiyo moja kwa jina lako mwanamume popote ulipo. Ni sura yako moja kwa jina lako hapo mwili popote ulipo. Ni sura hiyo moja kwa jina lako familia popote ulipo. Ni sura moja hiyo kwa jina lako ndoa popote pale ulipo. Ni sura yako moja kwa jina lako taifa popote ulipo. Ni sura yako moja kwa jina lako dini hiyo popote pale ulipo. Ni sura yako moja kwa jina lako dhehebu hilo popote ulipo. Ni sura yako moja kwa jina lako uzao popote pale ulipo. Ni sura yako moja kwa jina lako wewe mwenyewe popote pale ulipo, kwa kuwa sura hiyo kwa jina hilo ndio sura ya Mungu kwa na jina la Mungu moja. Kwa hiyo katika ulimwengu wote unaoutazama, katika chochote, ulimwengu wote wa chochote kile, hakuna sura nyingine kwa jina lake ila sura yako wewe mwenyewe kwa jina hilo, kwa kuitwa kwako. Na kwa jinsi hiyo ndio iliyofanya ufalme wa Mungu kwa sura na jina lako hilo kuwa ni mmoja, na ulimwenguni kote kuwa ni sura na jina lako linaishi au ndio linalotawala. Ndio popote pale ulipo, wewe ndiye uliye ufalme wa Mungu katika sura na jina lako hilo, ikimaanisha wewe ndiye uliye sura na jina la Mungu kamili. Na katika ulimwengu wote hakuna kingine chochote kwa sura na jina lake, ila chochote kile, yoyote yule ni sura na jina lako wewe moja popote pale ulipo. Yoyote
yule, chochote kile unachokitazama kilicho katika ufalme wako wewe, ikimaanisha kilichokuzunguka popote pale, sio kingine chenye sura yake na jina lake, bali chochote yoyote yule ni sura yako wewe, kwa jina lako wewe linaishi, ikimaanisha kwamba yoyote yule au chochote kile ni sura yako wewe na jina lako wewe. Ndiye aliye sura yako wewe mwenyewe moja, kwa jina lako wewe moja, ikimaanisha kwamba chochote kile, yoyote yule anaitwa jina lako wewe. Yoyote yule anaitwa jina lako wewe, hapo ndipo ni mtoto. Yoyote yule anaitwa jina lako wewe mtoto, ni mzazi. Yoyote yule anaitwa jina lako wewe mzazi, ni taifa. Yoyote yule anaitwa jina lako wewe taifa, ni kiungo hicho. Yoyote yule, chochote kile kinaitwa jina la kiungo chako wewe. Kiungo cha uzazi, chochote kile kinaitwa jina la kiungo chako wewe cha uzazi, kwa kuwa katika mwili wako chochote kile kinazaa, ndio maana kimeitwa jina lako la kiungo cha uzazi hicho, na kufanya kama ni mwili ni mmoja, utawala ni mmoja, kwa jinsi ya sura na jina lako wewe. Kwa hiyo chochote kile unachokitazama, unachokiona, kinaitwa kwa sura na jina lako wewe, ikimaanisha ndio sura na jina lako wewe mwenyewe. Na chochote yoyote yule sio sura nyingine na jina lingine kwako, bali ni sura yako na jina lako linaitwa. Mungu ni moja katika sura moja kwa jina lake, na popote pale ulipo wewe ndiye sura hiyo ya Mungu kwa jina lake hilo unaloitwa. Na katika ulimwengu wote ni
ni sura hiyo moja kwa jina hilo ndiyo inayotawala au iliyopo, ikimaanisha chochote kile, yoyote ile, yule sio sura nyingine kwa jina lingine kwako, bali ni sura yako kwa jina lako ndiyo inatawala au inaonekana, kimaanisha kwamba chochote kile ni sura yako na jina lako, kama vile ilivyo katika viungo vyako vya mwili, kwamba popote pale ni sura yako wewe mwili kwa jina lako. Ndivyo ilivyo popote pale kwenye chochote kile ni sura yako wewe hapo kwa jina lako wewe mwenyewe, kinaitwa au unaitwa. Ndio leo ninaishia hapa sehemu ya 20. Usikose sehemu inayofuata. Popote pale ulipo, pokea Mungu wa jina lako. Pokea Mungu wa sura ya jina lako. Pokea utajiri wa jina lako, uponyaji wa jina lako, mafanikio ya jina lako, viungo vipya vya jina lako, kizazi kipya cha jina lako, moyo mpya wa jina lako, presha mpya ya jina lako, sukari mpya ya jina lako, uzazi wa jina lako, uzao wa jina lako, kizazi kipya, nyonga mpya, moyo mpya. Pokea uonaji mpya, pokea macho yako mapya. Popote pale ulipo, pokea. Chochote cha sura yako cha jina na jina lako, popote pale ulipo, nimekupatia. Pokea na kimekuwa kwako. Basi tazama haya mafundisho katika ukurasa wa YouTube kwa jina la Andegunyu. Usikose kutazama kila kinachoendelea na kupokea chochote kilicho cha upya wa sura ya jina lako. Ni viungo vyako vipya, pokea, hapo nimekupatia. Ni uponyaji wako mpya, pokea, hapo nimekupatia. Ni msamaha, nimekupatia, hapo ndipo. Ni baraka, nimekupatia, hapo ndipo. Ni chochote cha jinsi ya sura yako, nimekupatia, hapo ndipo. Pokea mume, pokea mke, pokea mchumba, pokea ujenzi, pokea kujenga, pokea kisomo, pokea uponyaji, pokea utajiri, pokea mafanikio, pokea hekima. Na sasa imekuwa hapo popote pale ulipo.